bei ya mafuta taa irudi hata ikiwezekana chini ya ile 59 ilikuwa na mafuta taa ipatikane, manake sisi wananchi wa kawaida wa chini mafuta taa ndio tunatumia. Jambo la pili, hii kwani kukiwa na hii corona, kwani hata serikali haezi ikateremsha hata hii mafuta ya petroli na diesel? Manake sisi tunaumia kama madereva, angalau ndio tuweze kubaki na kwenda na kitu nyumbani jioni kila siku ukifanya kazi. Hivi tunafanya kazi hatubaki na kitu kabisa. Sasa serikali tuomba wateremshe bei ya mafuta kwa mwananchi wa kawaida.